Kandi mreze no lugala lwe khabildi. Hayi kali wachira hocho. Sawa. Eh malo arabu ya. Aya. Eh. Ewe Sara. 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 Ambia. Siki tu ukishapanguza nyumba unaiweka ndani. Sasa hata na ni baridi hata ujani. Imekuwa inakauka. Yote hapa. Imekuwa inakaukia hapa. Sasa wewe, mwede mina shangaka na wewe. Weshi mejako tu ni mgeni kwa hili ya numaza kumutuma. Kwa nini? Ah, wandiaka. Si, mekotu ni, kwenye, kwenye nakatuwa sikuwa gini, hakinisaidia. Ah, siya, siya sema, siya kusaidia kuosha vyombo kila kitu nya kusaidia. Sasa si vyombo nimekuwa naosha. Lakini kwa duka unajua tu hili yetu vileo inaka. Nimekuwa naosha vyombo na nika. Uyo ni mtoto msichana. But si pia ni mtu. Wajua mi stakila wama kutoka kwa mani, wazazi nyumbani. Sidhani kama ni, unajua shemejangu pia ni mtu wako na akili na misoma. Hakuna kusoma na hii area. Mtoto msichana ni mtoto msichana. Sasa unakasirika nini na sijamtuma mbali? Si ni hapa tu hivi. Si ni hapa tu juu. Siku nyingine basi usifanye hivyo. Unaelewa tu? Sawa. Umepika kwa nini? Umena. Umena? Mm. Ulitoa kichwa? Eh, nimetoa kichwa. Sasa umena unatoaje kichwa? Si unajua hizi ni zile kali. Kwa nini wauzange? Usiongekuwa ati umena ni kali, usiongekuwa unauza kichwa kando na umena kando. Kwani Mungu mwenye alishikanisha umena na kichwa ni mbaya? Tuzingine usitwenge umena. Kwanza vichwa tu yenyewe inaondanga supu. Ole, lakini hii naye nikoshwa itakuwa tamu nikulete. Ah, acha nikulie kwa nyumba. No, lenyanga vichule mumatore kase ndilekana samwe nengone ndenyanga kungona kwa tore lebi sisi sisi sora kora ewewe kasi yo mutu wa lekere ya kubole mimi sasa kuna mbaka kusila ngo mundu ni mpao sisi ngo mundu sisi sasa manye nandi wasi manye ewe lo ranka na kwa mie wenya biro fano ore oba so rudwa tenye ora sa kino ko kenda ora ko wabwe ora mwana Ndi, mwalo riko, mbe nyanga ngone humungo mwasi. Ah, oh. Sibe nye uokole kazi tawe. Na humungo mwasi.
Mungu mwini zizi imajie ndi sinisuwe nyakani kwa hizikazi chie mkunda. Ewewe. Chie mko. Hata nduwa kande ni kimejikia kunywa hati siyakulia. Ewe chie nge kazi yo mungu. Mwini zili ndefu kile haa ya busu matabu wa nyire ndere mungu. No no khenicha. Khenicha. Ndere busu mamwini rundi kuli imaiki. No ae uha kula kwa kazi mkunda neno ta. Na kifuye. Tuna mwona hapa sasivu. Sine nyakobe ni mpala yosi yosi ta mtuwe. Awee. Nakuzima. Aya. Kani jago chengo? Lakini kama toro gase kama kwa simbi, ndiye njanga ngo na kwenye. Esese nda kule kazi yote. Kwa nini basi na hali mbana kasi mbana kafua na bobi kare. Sawa. Sawa. Wao ni. Aya. Nalo kuchesa kwa esi. Ndi basi mu? Kuchulia kwa njia kwa kula na baada. Sawa. Kenapa nak dia beri ujian nak ni aku kena munamun. Ada kenapa buat? Kau lupa bersama. Kau lupa, aku bersama lagi. Kau lupa kita kira aku ni yang jalan. No no, we kalau no dia ni aku lihat. Ibu bapa aku butuh kuliah bersama buat sama ini. Ibu adio, buat sama. Nai dah hari jam bersama. Buat sama ini. Arabi salah, lagi usir curanya mana pun. Ese engana ese engana ho singi chota
Yani umpa apa sio mukulu malawa yao haumpa mbeshi la singi ni amoja zirenga na kama kwa kote. Ah no no uye kile singi. Zirenga na tapo zirenga kubole, zirenga kubola wandia. Iwe. Zirenga kubola wanda yao. Nendi nono yakala ano liwo mano tamba to mwana mande nyango mwana eh ukwa ndinde nyango mwana yani ho ko henja yani kule ha kule na mtambo mwana mimi bisubira ona ndandu pemba kaje yani mtu wenyo mwana ulilo leso mukumba ze nyakwana to na saumba kwa kwa ha kuno kwa kwa hen Ndawa kwa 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 Yeni kumeru mwana kete. Na kuna nianga ndi sahali yeti siku majino. Andu mwana ata fadhali mwana kujeta kwa bindu bitu. Mwana enja minu roo. Hayo zo mwana wase muna sese nye nina alie sana alie na kumona. Mwana wazao. Nese ni tafa chine nchene kimabo nengi ngoni. Nderike kwa? Hai. Nde nyanga? Nde chase sama nje nye ya. Nomele nani nde nyango mwana. Wawu. Hai wale kumwa nyeso wana nko chemke nto. Nono so kambe tu. Ndi no no ndai mola ambo. Eh? Ya sume dige ho. No nya ufunga lu. No amo e kuisi. No no enye zo. Ndi no kupumia ka sanki yani usaya ta kana. Pa mendo ko. Ndi no kame jimi ya kuisinga. Nyo enya kuisinga. Ndi no kame jimi. Ha ta na hembu la ko sa ta kama. Ya. Ya. Na yani kupumia wa mo. Wo na yo. Abo ni ba ko. Wa endi o rewe nyo racha. Eh. Ni we jalo ba wanga sa. Na so mi ba di ko nyo ano mama. Ki kumika sana ko weka se so ko nyanya. Mungu. Na so mi ba wa nyanya ko titi. Eh. Ngori no no tipi ke a. Ndi ba wanga na ko tu. Ndi a mungu ka. Wenya ko la. Nous avons un peu de temps. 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 Nous avons un pe
I'm going to go to the house. Yaani bado ni mtoto mdogo hivyo lakini siwezi mimi sitakudanganya. Wamocha, hiyo ni tabia mbaya yenye anaonyesha kwa hii kijiji. Amefanyaje mtoto mdogo? Wamocha anatongoza huyo msichana mdogo. Nimeona nikuambie usiende ukasikilie kama usijifanyie ikweni kama ni vitina ama nini hapa ndani nikuambie tu mwenyewe ujue. Huyo bwanangu ndo anamtongoza. Mtoto ndo amesema. Mtoto ndo amesema mtu hizi ni danganya. Kuja namsalimia itiki. Kama ulikosha ongea na yeye. Si nimemsalimia aitiki ameenda. Sasa wewe unayo ni tabia gani shwali? Huyo mtoto ni mdogo hata jamaliza shule. Sawa, acha nitaongea na yeye nione. Jaribu ongea na yeye juu mimi sijapenda hata kidogo, sijafurahia. Asifanye hivi mtoto mdogo unisikie kesho hii ako na mimba sijui nini. Pole. Mimi hata sijajua lakini hiyo tabia sijui kunuka njili wahi kumuima kuno. Wamochana yeye. Bibi anabitike hana kama mmoja. Mumu skuli hasili hasi soma na undi asinye mele ya sabi ya nabiti. Kesa kayo ya takane nje za kumuwa na mundu wa unyalimi. Wandia ka? Hey. Oriani. Una mkira nbora? Ndine ni huwa kumia walo kemi. Ndi isenda ya njibuwa ya. Manye? Mamu kake chaka mbelese la hali kuhu. I don't say just a half of a little bit. Newe ni umsali wewe. Ngawaje wandayo ni lakini losi yako sana nayo mukani. Kuweze nda mukani hata kukupenda senda kunya hata. Yaani no andaze kula kusani ya mwana hata kama ni kama karibu. Hata zedia hanju na lakini nono inabidi sewa mwana losi ni na kubela. Nono ola losi yako naye naye no sima. Sawa. Aranda losi na. Sawa sana. Arresa anga. Arrenga amale sakundi ya lanji nabwa. Sawa. I'm going to go to the house. Oh, you're right.
Ask for Ruganizi, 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 Ru